msikilizaji wa 98.5 Radio Rumuri na kutangazia toka katika milima ya Iungo Bukoba Manispaa. Hii ni 98.5 nuru ing'aayo gizani. Inawezekana kuna mambo umeona ndani ya maisha yako kwamba haiwezekani, lakini napenda nichukue nafasi hii kukualika mtazamaji wa Channel 4 Christian ya kwamba tayari sasa nuru imeng'aa mahali penye giza. Hii ni 98.5 Radio Rumuri inayokutangazia toka katika milima ya Iungo. Nataka nikupe baadhi ya vipindi vitakavyokuwa vinakuijilia kwenye mawimbi ya 98.5. Anatawala. Amini siamini mtazamaji wa Channel 4 Christian ya kwamba kupitia 98.5 utakuwa unapata vipindi mbalimbali vitakavyokuishiria. Kuna kipindi kinaitwa Fahari ya Vijana, kuna kipindi kinaitwa Mapambazuko ya Siku Njema. Kipindi hicho kinakuishiria majira ya saa 11 alfajiri. Itakapofika saa 1 kuna kipindi kingine kinajulikana kama Mkate wa Siku. Utakutana na baadhi ya wachungaji akiwemo Pastor Mtasa katika kipindi kinajulikana kama Uchambuzi wa Biblia. Utakuwa na Pastor Peter Barinaba kupitia kipindi Maziwa ya Akili Yasiyogoshiwa. Waliofumwa na minyororo ya damu. Pastor Johannes Kasimbazi, mwangalizi wa makanisa ya Lema Outreach Ministries, atakuletea baadhi ya vipindi vingi tu kupitia 98.5 ikiwemo msaada utokao mbinguni. Lakini kuna kipindi kingine atakachoendesha Pastor Johannes Kasimbazi kinajulikana kama Ukristo na Ulimwengu au Ulimwengu wa Mkristo. Kipindi kingine kinajulikana kama Mtoto wa Ajabu. Usisahau ya kwamba kuna kipindi kingine kinajulikana kama Burudani ya Ndoa. Jina la kata minyororo. Jina la Yesu lina kata minyororo. Usisahau ya kwamba kupitia 98.5 Radio Rumuri nuru ing'aayo gizani utapata kipindi kingine kinajulikana kama Sara, Dua na Maombezi. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Usisahau ya kwamba kutakuwepo na kipindi kingine kinajulikana kama Je, Mbingu Ipo? Nataka nikwambie ya kwamba kupitia 98.5 Radio Rumuri, ile minyororo iliyofunga ndoa yako, ile minyororo iliyofunga biashara yako inaenda kukatika, maana mawimbi haya yatachanja mbuga zake toka katika milima ya Iungo, yatafika Misenyi, Kerwa, Karagwe, Kyaka, Misenyi, Boda, Mtukura. Mungu atawajiria kupitia 98.5. Mleba, Kamachumu, Nshamba, wote hao watapata mawimbi ya 98.5 kwa msaada wa Mtakatifu. Nami niseme nini sasa? Usisahau kutuni 98.5 Radio Rumuri, nuru ing'aayo gizani. Mungu akubariki. Ulikuwa na Pastor Peter Barinaba toka Rema Outreach Ministries. Mungu awe pamoja nawe.